tunaita kufurahia neno. Because the word, maana neno, is enjoyable. Inafurahisha. Now our lesson is coming from, mafunzo yetu yanatoka katika Ephesians, kwa Efeso, chapter 4, mlango wa 4, verse 11. Mstari wa 11. Ephesians, kwa Efeso, chapter 4, mlango wa 4, verse 11. Mstari wa 11. We're going to learn about, tutaenda kujifundisha kuhusu, the fivefold ministry. Zile huduma tano za injili. Hallelujah. Hallelujah. The fivefold ministry. Zile huduma tano za injili. Do everybody have five fingers? Kila mtu akona vidole vitano? If you have five fingers, hold them up and wave them at me. Kama kuna vidole vitano viinue juu. Okay. Sawa. The fivefold ministry. Zile huduma tano za injili. First we have the apostle. Ya kwanza tuko na mitume. The thumb finger represents the apostle. Kile kidole cha gumba kinasimamia wale mitume. The apostle. Wale mitume. Operates. Anafanya kazi. In all the other four ministries. Katika zile huduma zingine nne. Along being apostle. Akiwa mitume. The pointy finger. Kile kidole cha kunyoshea. Represents the prophet. Inasimamia manabii. Because the prophet says. Maana manabii wanasema. Thus says the Lord. Asema Bwana. The prophet doesn't add to manabi, God's word. Nabii haongezi kitu. And the prophet doesn't take away from God's word. Na nabii hatoi kitu kutoka kwa neno la Bwana. So notice. Kwa hivyo jua hili. My pointy finger. Kile kidole cha kunyoshea. Is pointing. Kinakunyoshea. And the thumb. Na kile kidole cha gumba. Is pointing up to God. Inaangalia kule juu kwa Mungu. So be careful. Kwa hivyo kuwa makini. When you prophesy. Ukifanya unabii. Then we have the long finger. Alafu kuna kile kidole kirefu. Which is the middle finger. Ambayo ni cha kati. The middle finger. Kile kidole cha kati. Represents the evangelist. Inasimamia wale wainjilisti. Because the evangelist. Maana wale wainjilisti. Branch out. Wanaenda nje. It reaches out. Wanaenda kule nje. It evangelizes. Wanaenda kufanya uinjilisti. Goes out. Wakienda nje. And get the lost souls. Na wanachukua zile nafsi za Mungu. And point them. Na wanaonyesha kuelekeza kwa ule msalaba wa Kristo. Then you have the ring finger. Alafu kuna kile kidole cha pete. The ring finger. Kile kidole cha pete. Represents the pastor. Inasimamia wale wachungaji. Because the pastor. Maana wachungaji. Is married to his flock. Ameoa wale ambao wanawachunga. And he's passionate. Na ana furaha. With his flock. Akiwa na ile wale kondoo wake. Right? Sawa? Isn't your pastor like that? Mchungaji wenyu yako hivyo? Then you have the baby finger. Alafu kuna kile kidole kidogo. That represents the teacher. Ambayo inasimamia walimu. The teacher. Walimu. Wraps around. Anajikunja. The pastor. Kwa yule mchungaji. So. Kwa hivyo. According to Ephesians. Ukiangalia katika Waefeso. Chapter 4. Mlango wa 4. Verse 11. Mstari wa 11. The fivefold ministry. Zile huduma tano za injili. Apostle. Wale mitume. Prophet. Manabii. Evangelist. Wainjilisti. Pastor. Wachungaji. And teacher. Alafu walimu. Is that what your Bible say? Hivyo ndivyo Biblia hivyo inavyosema. Can you do it with me? Unaifurahia na pamoja nami? You ready? Uko sawa? Raise your hand. Inua mkono wako. Okay. Sawa. So the thumb finger represents. Kwa hivyo kidole cha gumba kinasimamia nini? The apostle. Mitume. Can you say it with me? Mtasema pamoja nami? The pointy finger represents. Kile kidole cha kati inaonyesha nini? The prophet. Wale manabii. Because the prophet says. Maana manabii wanasema. Thus says the Lord. Asema Bwana. The middle finger. Kidole cha katikati. The evangelist. Wainjilisti. Because the evangelist does what? Maana wainjilisti wanafanya nini? Branch out. Wanaenda nje. Launch out. Wanaenda nje. Point the lost. Wakiwarejesha wale. To the cross. Ambao wamepotea kwenye kwa msalaba. The ring finger. Kidole cha pete. Pastor. Wachungaji. Hallelujah. Hallelujah. Passionate. To his flock. Wanafurahia wale kondoo wake. Then you have the baby finger. Alafu kuna kile kidole cha kidogo. Teacher. Walimu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. That was so good. Hiyo ilikuwa nzuri sana. Hallelujah. Hallelujah. Give yourself a hand praise. Wacha tuombe. So you'll never forget that. Kwa hivyo utaisahau hiyo. Apostle. Mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hallelujah. Hallelujah. That's enjoying the word.
Hiyo ni kufurahia neno. And it comes out of Ephesians. Inatoka katika Waefeso. Chapter 4. Mlango wa 4. Verse 11. Mstari wa 11. You all get an A. Mnapaswa kuwa na hiyo. Praise God for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise God for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise God for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I love life, living truth and Jesus. Napenda uzima kuishi kweli na Yesu. I said I love. Nasema mimi napenda life, living truth and Jesus. Uzima kuishi kweli na Yesu. I love. Mimi napenda life, living truth Jesus. Uzima kuishi kweli na Yesu. You see, God is love. Naona Mungu ni upendo. He's the giver of life. Ndiye anayetoa uzima. He's the father of all living. Ndiye baba wanaoishi. Jesus is the truth. Yesu ndiye ukweli. And Jesus. Na Yesu. And Jesus. Na Yesu. And Jesus. Na Yesu. Is Lord. Ni Bwana. There is victory in Jesus. Napaswa kuamini katika Yesu. There is victory in Jesus. Kuna ushindi katika Yesu. Praise God for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise God for Jesus. Bwana Yesu asifiwe.